wafula wafula vile boy wafula kila mtu analia kushoto mpaka kulia anapoketi na kuingia wafula the village boy wafula akitumwa takisikia wafula asumbua mpaka rukia akikosa Unakuja kunikohorea shida nini? Unalialia hapa mimi si mama wa kubombea ndiva watoto bana. Mimi nimechoka na hii nyumba. Sasa kazi kiko shida nenda kweli. Ndio unaweza niambia kweli. Sasa ulikuwa ndani fanya hivi. Sasa hiyo ndio kukusaidia. Mimi sio Yesu akusaidia watu hivyo ndio ndio atakusaidia tu. Kikula hata wanipay. Unaishi jikoni, we mwenyewe ndo unapika, chakula ndo hii hapo. Sasa ukipika wakupei aje? Si wananipimia. Kwa mjanja, kwa mjanja. Wananipimia chakula. Na mjanga mkwe wa janja tumeokoka, tumeokoka. Hata pia Yesu alikuwa mjanja, we endelee kuokoka. Sasa utanisaidia aje? Mimi nilikwambia mimi sio serikali ya kusaidia watu kama wewe. Sasa kuna chenye unanisaidia. Yaani hauna hata huruma kweli. Ingelikuwa ni dada yako ungemfanyia hivyo. Sida ni vile sina dada, sasa siwezi jua kaa ningemfanyia hivyo. Hata una msaada na mimi. Una venye nakaa mura. Enda uole. Na wewe, tangu asubuhi bado unafanya tu kazi ya nyumba peke yake. Nyama ya jana ulichemsha? Ndio mama. Na ya mbwa? Bado. Bado. Nikipata ikinuka tu mbwa zangu zikatae kula utaona. Leo kwa hii nyumba tukule. Kama utaki kazi ndaleta mtu mwingine kwa hivyo. Fanya kazi vile inahitajika. Eh? Yeye ujinga wako sitaki. Viti tangu naweza kupanguza viti asubuhi. Watoto wangu watakunywa chai. Ubu muangalie. Nikwambia kama uwezi kazi kwa hii nyumba. Tukupiga makofi, mimi sifanyi na watu wajinga kile tumbwani kama wewe. Ulikuja kutafuta kazi. Huko unafanya kazi ni refresh. Kila wakati. Lazima nikusomee ndio ufanye kazi. Hebu toka nje haraka uende uchemshe nyama. Yeye. Jingo. They belong to me. Hii nyumba ni yetu. Ukipata anything it's mine. Don't dare pick it. Sawa? Sawa. Actually, I don't like the way you dress. This is our home. You can leave anytime. Ella. What is it? I just called. Ella. What is it? What is it always that noise? Ask her. Tiana, what is the problem? We are hungry. Why do you handle just
Why do you handle her this way? Why? For we God's are sake. Hungry. You are hungry? Hey, we are so you cannot cook to yourselves? We can't. Hey. We cook and yet you have a housemaid. Really? What's her work here? A big grown-up woman cannot cook. I can't cook. That's because it, it's okay. We have someone who can do it for us. She's paid for this. Yes. Yeah. Really? Yeah. She's paid. You are aging and you don't know how to cook. You are defending her because of... I don't know. She's just a human being for God's sake. No. Me, man, what's her law? You leave this home and she's cooking for herself. Yeah, exactly. She lives. Mm. She lives. Really? Yeah. She should cook. So anyone cook like her? Why should I work when we have a house girl? Exactly. A dirty house girl like her. I'm even going to tell mom to look for another woman to come. Yeah. And she just like... I respect you so much, okay? That's not the way to handle her. I know, it's but... It's okay, Tiana, listen. Will you please... It's okay, but... Move. It's not right. It's not right, okay? Yeah. It's not right. Say, let's go and watch something. I'm giving you 5 minutes. We can be back for me, okay? Mschana, 2 minutes. Prepare for me some chanchel soup. I'm gone. Ella. Ella. Mommy. Let me tell my job. Kwambia nini? Hii simu ndio yuko inakuharibu. Mom. Saa hata saa hata kwa simu. Hata Steve akitoka hapo ujue ametoka saa ngapi. Mom, kwa nini nilikuwa ni mchunge and the phone is mine. Sasa nikitumia shida iko wapi? Ona vile unaongea. Na hii kazi wachane nayo. Toka hapa. Mama. Sasa. Umetoka wapi? Mama, nimetembea leo kwa neighborhood. Umetoka huko kuzunguka ndio unakuja ati mami. Mami gani? Mama, huyu mjinga huyu. Looking good. Wakati ulitoka hapo uliomba nani ruhusa ya kwenda? Mama. Si ndio nakuuliza uliomba nani ruhusa? I was just walking around the neighborhood. Must you announce? Ukiangalia sura yangu mimi nacheka. Nacheka na wewe. Mama. Steve. Hebu tuelewane hivi. Nilikwambia wakati natoka hapa, either ukue na mimi ama na Ella. Mom. Hey, you went perambulating without mama's permission. Mm. And she's here bickering all over. Fine. Ella, what has come over you? Fine. Well, kwanzia leo, ndio tukarazamu. Umewahi ona mama mwenye beba mtoto miezi 9 alafu anasahau. Nitakusahau. Wewe tu wa kwanza kusaulika. Mjinga huyu. Hebu mwangalie. Ella. Hey, Ella. Don't call me. What has come over you? Oh, so you just want to go stroll and you think it's a good thing? For God's sake, I just went to roll around the neighborhood. Spare me your speechless rubbish. Mm. Ella, it's not right. It's not right, my dear. Why is this all about? What is it? Why couldn't you ask, Mom? Ella, please, what is going down? Talk to me. Mama has been making noise since you left this home. I don't know where you had gone to. Fine. Ella? Ella? No. Mwarabu, ni nini unafanya?
Unashtuka nini? Nimekuona mara ngapi ya kwamba ukoma yangu itakani kwacha? Hii ni nini? Ili boma ni yangu kweli? Ni boma yako. Unajikunakuna nini? Watu fanya kazi mimi nakuangalia na unajikunakuna. Hapana madam. Naona ukishinda na kazi. Madam sijashinda na kazi. Nitakufukuza. Unaita nani madam? Mimi ni madam wako. Wewe ni mboss wangu. Wewe. Usifanye mchezo na mimi. Boma nitakani kuwe safi. Unataka kujifanya kama mwingine alijifanya hapa sijui yeye mgonjwa sijui mama yake mgonjwa mimi sijui ameenda wapi. Eh? Mimi ni madam. Wewe. Kitu yenye iko umeshindwa na kazi? Hebu tupe matawi chini. Tupa matawi chini. Unapinga tena nani? Tupa matawi chini. Ukimbia kwa nyumba. Enda chukua kila kitu chako. Barabara. Madam nini? Nasema nini? Haraka. Mweuzi umenona umekuwa mweupe alafu sasa madam kazi imekushinda boma inakaa hivi ni boma ya nani ni boma yako kweli nafikiri nikumtia kufuna hapo kiki jiba wewe wewe upate tabu na mama yako kwenye Wewe ndio umenikosea. Mimi tena? Eh. Na nini? Kwani wewe unafikiria chenye tulifanya kitu kizuri? Unafurahia tu, si ndio? Nimefurahia shemeji kwa sababu umenisaidia. Sasa mimi sijafurahishwa na chochote. Ulinikosea tu sana. Inakuwaje mimi nalala na wewe ni bibi ya ndugu yangu? Alafu unaniambia kwamba wewe ulifurahishwa. Mimi sijafurahia. Ndugu yangu akikuja hapa nitamface namna gani? Nitamwambia nini kwamba mimi nilala na bibi yako? Nitaanzia wapi ndazaje? Alafu unaniambia ati ulinifanyia kitu kibaya sana. Si kibaya, mimi mwanzo nilifurahia, sawa Mimi nilifurahia, ulinisaidia. Hali yangu ilikuwa taabani shemeji, yoni kama mimi ulinisaidia. Kakako wewe hiyo mimi nakwambia hiyo ilikuwa ni siri. Wewe kwani unajua kuficha siri shemeji? Siri ya nini? So mimi hiyo kwangu sitakubali. Hiyo ilikuwa ni makosa kubwa sana nilifanya katika maisha yangu na sitarudia. Sahau kabisa hiyo. Nisahau tena yani shemeji, hivyo ndo naamua. Eh? Hapana, haitakuwa hivyo. Enda shughuli zako. Ah. Kwa shemeji nakuona wewe mfala wewe. Wewe hii bahati imekuangukia. Kuna watu wanatamani bahati kama hii hawaipati mashemeji zao kuwafanyia hivi. Eh? Bahati gani? Unajifanya kidume na kumbe una lolote. Bahati gani? Bahati ya kuwa na mimi shemeji yako. Kulala na bibi ya ndugu yako mkubwa inakuwa ni bahati. Wewe unanishangaza. Basi mama yako simwambie basi. Na hiyo siri isitoke. Hiyo siri inyamazie. Sasa unanitishia, si ndio? Kama unataka kunitishia, sitakubali vitisho vyako. Mama atajua imani yako. Nitamwambia. Nitamwambia chenye ulinifanyia, ulinilazimisha. Na wewe nilikulazimisha ulifanyaje si ulifanya? Ulinidundika, nakwambia mama yako akijua na kakako pia nitamwambia. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Eh, ni sawa. Mwambie. Mama lazima atajua hii maneno. Ni sawa. Mpa mamako unampenda, unampenda. Tena umwambie umongeze stress juu ya stress. Hayo si mambo ya kumwambia mama yako, mama yako. Nimekuambia nitamwambia. Wewe enda, si unanitishia bwana yako, enda umwambie. Mama usimwambie shemeji na wewe pia. Toka hapa, enda shughuli zako. Mama usimwambie. Unakuja kunitishia hapa atisujui, usimwambie. Wapi na kuuma? Kila mahali. Kila mahali? Eh. Ulikula nini wewe kwani? Sijakula kitu. Sema kila mahali. Hujakula kitu? Sijakula kitu. Mungu, kwa nini haukusema? Bila mahali. Eh? Bila mahali ukia.
Umekulako kitu? Mwili mbaya, sitaki chakula. Sasa tutakutibu aje kama mwenye usemi kwenye unaumia. Wacha tu nilale rupia. Fatuma! Wacha tu nilale rupia. Fatuma! Sile mwini mbaya kweli wewe sasa. Utuambi? Fatuma! Fatuma! Na mama. Kuja! Sile mwini sasa mbaya na wewe. Shemeji yaka mekuambi yaku kama ye ni mgonjwa. Haja kuambia kitu. Na mara kwa mara wawo uko karibu na Wafula. Ama mekuambia na unatuficha. Haja nambia kitu shemeji yaku. Wafula. Ah! Hebu ambia shemeji basi unagonje kwa sababu sisi unakataa kutuambia. Shemeji. Hapana. Kuna kitu Wafula amenificha. Mimi tangu nililea Wafula hajawahi kuwa hivi. Siuonge. Kuna nini? Mwili mbaya. Nisaidie mwili mbaya. Shemeji wewe ndio umuongeleshe. Mtoto wangu. Mama. Fatuma, kuja hapa. Umekataa kutuambia basi sasa dili na shemeji. Muulize, kwa sababu wewe unasikilizana na yeye, muulize penye na muuma haraka uniambie. Kama ni hospitali wa mupeleke. Mgonjwa gani baada ya kusikia raha hiyo yote? Ilikuwa stress za bure tu. Stress gani ndio umeleta stress? Unataka kuniua wewe? Unataka kuniua mapema? Nakuwa na nini? Utaniue? Unasema mimi muuaji. Unilazimisha alafu unaniambia tu wewe ni muuaji wewe. Lazimisha nani? Nafikiri mwanaume kumbe ni damu baridi. Nitamwambia mama yangu maneno. Nitamwambia. Wajifanya wazimu. No, wazimu wako wengi. Sio lazima mtu avue nguo ndio aonekane wazimu. Sio lazima mtu avue nguo ndio aonekane wazimu. Unafurahia kuongea si ndio? Kumwambia tena umesahau. Sasa sikiza basi, huku kuna mtu. Tare zimepita. Siku zangu naona zimepita. Wewe ni baba mtarajiwa. Baba kijacho. Sasa endelea kupanuka hilo domo. Kamwambia. Nitamwambia mama yangu. Mwambie. Mume wangu si unamjua? Mume wangu si unamjua vile anavyonipenda wewe? Mwambie. Panuka domo. Mwambie. Baba kijacho. Wewe si una mdomo wa kusema? Sema sasa, mwambie na pia na mimba pia nilimtia. Ukimwambia sijui ni lazimisha, mwambie na mimba pia alinitia. Na mume wangu si unamjua vile anavyonipenda? Mimi nitampamba, nitamwambia tuone kama hilo mume wangu atakusaidia asipo kuniongotoa ile shida. Imenitia wasiwasi, mimi sijui mtoto yangu amesukumiwa majini ama nini. Mtoto yangu hata mimi nimeshangaa na Hafla. Najua hii behave hivi. Ama kuna kitu inaendelea kwa Hafla. Ama wanataka kuua mtoto yangu vile waliua bwana yangu. Mama wewe naitoka hapo. Wewe ukishafika kutaja baba unaanza kulia saa hizi. Lakini nadhani ni mapepo tu amesukumiwa. Hafla sana. Lakini hata hivyo nimetoka kwa chief. Tulikuwa na chief, aliniambia kuhusu wewe mtoto yangu urudi shuleni. Ameniambia atanisaidia mambo na bursary, usome mtoto yangu. Masomo haina mwisho. Urudi shuleni mtoto yangu, uende usome. Labda kesho hii utanisaidia mimi na manduku zako. Sasa vile mimi tu nimekuwa mkubwa hivi, nitarudi tu aje shule. Hapana, utarudi tu shuleni mtoto yangu, labda hata kesho hii unanisaidia mimi na mandugu zako wenye wamebaki, kwa sababu wana ndugu yako ameenda kutafuta, hakuna namna. Lakini ukiwa wazuri, kama watakupea wanasema na kutenda ni sawa. Hapana,
Chifu amenihakikishia atanipatia pasari kwa pande zote. Nitafurahi mama, tafadhali turudi shule. Acha tu nirudi. Mtoto yangu rudi shuleni. Maisha yamekuwa magumu, rudi tu shuleni. Ikifika tu mimi nenda shule. Lakini sasa, wacha tuchunguze ugonjwa ya Wafula kwanza. Mtoto yangu inaonekana amesukumiwa majini Rupia. Hata nimeshangaa naona bibi yangu anafanya hiki. Wewe ni kusema mama uchunguze. Kitoka pia anatoka sasa sijua kwa wapi. Sijua ameniekea chakula ama Afadhali nimefika nyumbani. Kuta na sambu kidogo aniue. Hey, na hii mlango yuko wazi. Boy amerudi hapa ako ndani. Boy. Hey, huyu mtoto amekula hivi viazi yote. Huyu mtoto hata wakisema kweli amejiunga na watu ya mabangi ni ukweli. Hii viazi ilikuwa ya siku tatu. Tungekula leo, kesho na kesho kutwa. Sasa mimi nitaanzia wapi nimalizie wapi? Huyu mtoto hakuna simu shughuliki, hakuna kitu yenye atakula hapa tena. Siwezi sumbukana na mtoto kama huyu. Unafanya nini hapa? Semaji. Ah, labda wewe uniambie. Mimi niko tu. Akwanga tu hapo tao hapo town. Hapo mtaani kijijini hivyo hivyo tu nikizunguka tu. Sina kitu ya kufanya. Sasa kwa hivyo kazi yako ni kuzunguka tu. Nina fanya pa kuka pa kuka. Sasa si. Mimi niende niokote okote kwa mikati iko huko mbele. Hapo ndo rudi. Kwa hivyo maisha yako ni kutafuta. Niona angekuwa amekata tiketi ya kufa ama hajaniona.
akija usimgoja kifika, mpicha kitisha Wafula, the village boy Wafula, oh, oh, Wafula, oh, oh, Wafula, eh, eh, Wafula, the village boy Wafula, oh, oh, Wafula, oh, oh, Wafula, oh, oh.